Basi karibu marafiki zangu pote mlipo. Mimi ni mtumishi wa Bwana Dominic katika chano hii ya Jehova. Ni chano ambayo imefikia watu wengi sana, imebariki watu wengi na ina watu walio na vipawa mbalimbali. Tunahudumia watoto wa Sunday school, tunahudumia vijana, wasichana, tunahudumia wazee, tunahudumia watu wote. Hii ni chano ambayo haina miaka 58, sasa tusiingie 60, usiingie. Twafikia miaka yote kupitia chano hii ya Jehova Elohim. Kwa hivyo karibu sana. Leo nataka niongee juu ya ule mwanamke. Mwanamke yupi? Nasoma Biblia kitabu kile cha Methali 31 na kuanzia ule mstari wa 10. Nikueleze habari za ule mwanamke. Na ni mwanamke wa jinsi gani? Maandiko inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mtendea mema, wala si mabaya siku zote za maisha yake. Utafuta sufu na kitani, ufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla hujaisha usiku. Wapo watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake. Hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Atia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Utia mikono yake katika kusokota, mikono yake huishika pia. Huwajulia maskini mikono yake, na huwanyonyeshea wahitaji mikono yake. Hawaofi theluthi wa watu wa nyumbani mwake, maana wote nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia na urembo, ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na rujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa inji. Kufanya nguo za kitani na kuziuza. Wapo wafanya biashara mishipi, nguvu na hadhi ndio mavazi yake. Utaendelea huko kwingine mwenyewe. Yule mwanamke nikasema, Biblia inaongea na mwanamke, kwa mwanamke ambaye ni mwanamke wa bidii, wa juhudi, mwanamke ajuaye kulinda boma yake. Na anaitwa nani yule mwanamke? Ni mwanamke ambaye huamka mapema, hutayarisha watu wake mapema. Biblia inasema hata huamka kabla usiku ukwishe. Kwa sababu gani? Atayarishe mumewe, aende kazini, atayarishe watoto wa kwake, atengeze nyumba yake inakuwa safi. Na si hivyo tu, anatajwa kama ni meli ambayo itoao fedha na mali mbali ikileta kwake. Kisha tunaambiwa eti yeye pia ununua shamba kwa fedha za kwake, mwanamke huyu. Je, leo tunaweza pata mwanamke kama huyu? Maanake wanawake wengi leo ni wale wao, wanangoja tu bwana alete, aketi pale, ukifika umeleta nini? Kama una kuna salamu, watoto wakorofishwa huku na huku. Biblia inaongea juu ya mwanamke mwenye busara, mwanamke apendaye familia yake, mwanamke apendaye watoto wa kwake, mwanamke apendaye kuona kazi ya nyumba yake ni nzuri, anapenda usafi. Mwanamke huyu apenda usafi. Nikwambie mama hapo ulipo, siri moja ya mke mwema. Wanaume hao nao waone, wanapenda usafi sana. Sasa iwapo nyumba yako itakuwa si safi, umejaza vitambaa kwa meza, napkini kwa meza, ni kila kitu imejaa pale sembuleni, sasa mtu anashindwa ataketi wapi? Pia wanapenda wanaume hao, wanapenda ile bedroom ikuwe safi, itandikwe vizuri. Mwanamke mwenye busara, Biblia inasema kwamba ana faida kubwa sana. Na faida zake analeta nyingi. Mpaka mumewe anajisifia, akitembea kule barabarani yule mzee anajisifia. Hata watu wanamheshimu. Kwa sababu gani? Anaheshimiwa na mke wake, anaheshimiwa na watoto wake. Na je, unajua unaweza fanya mume wako asiheshimiwe na watu nje? Je, unajua unaweza fanya baba watoto wako, watoto wasimheshimu kwa jinsi unavyomuongelesha, kwa jinsi unavyomjibu? Inategemea sana. Ila kusudi la Mungu na mpango wa Mungu ni mwanamke akuwe mwenye busara, aongee na busara, aongee na hekima,
hata anapojibu mmeo anamjibu kwa heshima. Amuendei tu kwa maneno hivi hivi. Yuatuliza mzee wake. Research inayofanywa na watu huku na huku inasema wanaume wengi wanakufa, wanaacha wake zao. Kwa nini wanaume wanakufa? Kwa stress, kwa pressure za maisha, kutafuta huku na huku. Je, unaweza changia kwamba? Unaweza changia pressure kwa mume? Je, unachangia kumsaidia kwamba our tomorrow shall be better than today? Ama wewe unamkoropisha tu kwa sababu hakupata? Kama kipindi hichi cha watu wasitoke sana, kimekuwa na challenge nyingi sana, manake wale wa mama wapo wamezoea kukaa na waume zao karibu, watoto wakuzoea kukaa na baba zao karibu. Sasa kuliko watu watumie ile nafasi ya kujiona zaidi, imeleta zogo kubwa sana, imeleta korofi sana, imeleta vita. Watu wanajiua, wanaua. Hiyo si kusudi la Mungu kwa mwanamke mwenye busara. Mama nimetumwa nikwambie uwe mama wa busara. Nimetumwa nikwambie uwe mama wa bidii. Mama pia anachangia kwa mapato ya kwako, unatumia pia kusaidia kule nyumbani. Unajua, sijui hii chama mnakipewa pesa yenu za chama mnapelekanga wapi? Kwa sababu kama una pesa ya chama unaambia mzee huo nipatie ya chama, lakini ile siku napewa chama huwa mzee ajui ulipewa lini. Hapo kuna shida hapo. Naomba msaidie wazee nyumbani pale. Saidieni wale wazee, mzigo ni mkubwa. Leo huwa ananunua hii, ule ananunua ile. Tatizo ni kwamba wewe kilipa nyumba mwezi moja, kila mtu anajua wewe ndio ulipanga nyumba. Hata unaambia mamako nyumbani, "Oh mama nateseka, mimi ndio nalipia huyu mzee nyumba. Ulilipa mwezi moja, mimi nimelipa miaka 12." Heshima, busara. Nakwambia hivi. Hebu tafakari leo. Wewe ni mwanamke wa busara. Je, mabinti wanaotaka kuolewa wangeweza kuja kwako apate ushauri? Je, mabinti ambao wameolewa juzi wanaweza kuja kwako kuuliza njia ya kukaa na waume zao? Hivyo ndivyo kusudi la Mungu na Mungu anataka. Angalau tupate wawili watatu wanaweza kimbiliwa na mabinti wetu. Mabinti wadogo sasa hivi wanapata mimba kwa sababu gani? Kwa mama hawapeani mashauri, kwa mama hawaongei na mabinti zao. Take time. Talk to your daughters, talk to your sons, talk to your husband how to bring up your family in a godly manner. God bless you so much. See you tomorrow. Thank you.